Ndugu mwalimu, video hii fupi nitaelekeza namna gani unaweza ukaisave kazi yako as a PDF. Maana naona wengi wanauliza kwamba nimeandika kazi kwenye PDF, sasa pengine nataka nihifadhi katika PDF form, au kuna mtu amesema utume. Je, unaisavuje as a PDF? Sasa namna ya kusave as a PDF, cha kwanza inatakiwa useti kazi yako kwamba ukiseti kwenye PDF mle iweze kufanya nini, iweze kutosha. Kwa kabla let's say hapa hii, kabla kwa sijaisave, kabla sijaisave as a PDF, kwanza nitaingia hapa kwenye view. Then nikishabonyeza kwenye view nakuja hapa kwenye page break. Nikishabonyeza page break hapa, huwa nasema utakuta huku kuna ubluu umejichora kuzunguka hii karatasi. Unaona ubluu wa mwishoni huko? Huu hapa. Nikiuvuta hapa unakuja huko. Kwa hiyo nikirudisha hapa unakuja hapa. Sasa huwa naelekeza huu blue unamaanisha nikiprint inakata huko. Kwa maana kwa hata nikisave as a PDF itakata huko. Kwa hiyo unaangalia huu blue uliko upo kama pale. Then naweza nikashuka na huku chini nione ule blue umeishia wapi. Kwa huku chini. Sasa nikiangalia hii kazi hadi huku chini kuna blue upo. Let's say unaona mfano hapa majina huku chini hamna. Kwa hiyo nikisave as a PDF hadi huku itasave. Kwa hiyo blue it means uko mwishoni kabisa huko. Kwa hiyo ninachokifanya huu blue wa chini kabisa huku na uvuta kwamba huku isprint. Kwa hiyo na uvutaje na upeleka juu. Yaani huu blue utaupeleka hadi ile sehemu ambayo kazi yako imeishia. Kwa maana nisipopeleka juu kitakachotokea itaprint hadi huku chini ambako hakuna chochote. That's why nitaupeleka ule blue hadi pale ambapo wanafunzi wameishia, ili ishie pale. Nafanya hivyo kuepusha kuprint au kusave as a PDF zile karatasi ambazo zipo empty. Kwa hiyo napeleka hadi kwa wanafunzi wangu kwamba wanafunzi wameishia wapi, nitaachia pale. Kwa hiyo nikishaachia pale, kwa pale unaweza ukaprint au pia unaweza ukasave as a PDF. Let's say wanafunzi wameishia hapa. Kwa kama wameishia hapa, kwa nimeachia hapa kwa maana itaprint. Kama na print nitaprint ishia hapa. Ningeprint vile vile basi hata huku chini kungeprintiwa ambako ni empty. Baada ya hapo sasa, kwa hapo ukiangalia kazi yako imekaa hapa. Baada ya hapo kuna style mbili za kusave as a PDF. Nitaanza ya kwanza. Style ya kwanza utabonyeza hapa baada ya kuona kwamba hapa ndio nataka ni print. Nakuja nabonyeza hapa kwenye neno file. Nikishabonyeza kwenye file, nitaliona ili neno export. Kwa nikibonyeza hii export, unaona kwa huku mbele baada ya kubonyeza hii neno export, kuna link utaikuta hapo mbele imesema create a PDF or XPS document. Kwa nikiklik hapa itanileta hapa kwamba hii nataka ni create as a PDF. Sasa kwa hapa chini huwa inataka niandike jina la document yenyewe, ni document ipi jina lake. Then kwa juu huku inakuonyesha kwamba inasaviwa sehemu gani. Mfano mimi hapa nimesetia kwenye desktop. Kwa maana usije ukaenda vibaya create as a PDF lakini ukaanza kuitafuta tena kwamba hii nimeisave wapi. Kwa kama unataka ujiwekea kabisa kwamba hii naisave wapi, ili baada ya kuclick hapa publish ujue utaikuta wapi. Kwa unaweza ingia kwenye volume, kwenye zile storage zako. Then kwenye storage mimi hapa nimeisavea kule mimi nimeisavea kwenye desktop. Kwa maana hapa kwa wewe utaselect kama unataka kuisavea wapi, usitafute. Kwa mimi nimebonyeza tu kwamba hii kae kwenye desktop hapa. Jina lake ni hili hapa. Mimi naweza kwa unaweza ukaname upya majina lake hapa. Naweza nikaandika matokeo makao ipo kwenye desktop. Then nabonyeza hapa publish. Nikishabonyeza publish basi huwa inajisave as a PDF. Kwa hiyo nikija kwenye desktop hapa nitaiona. Nafikiri imeandikwa matokeo hii. Kwa hiyo nikiclick nikifungua nitaiona kazi yangu hii hapa. Unaona? Kwa hii hapa PDF unaweza ukashare. Na ukiangalia kwa hapa imeishia pale ambapo niliishia. Sasa nisingepeleka ule blue huku maana yake ingeendelea hadi kule chini. Kwa hiyo hapo ni aina ya kwanza ya kusave as a PDF. Aina ya pili tuiangalie. Aina ya pili ukitaka kusave as a PDF kama kawaida unaingia kule. Hizi steps za mwanzo za kuview lazima uview ili uone kwamba inakata sehemu gani.
Kwa ni vyema ukaview ndio ukaendelea. Kwa aina ya pili ya kusave as a PDF, unaingia kwenye file pale pale, kisha unaingia kwenye print. Ukishaingia kwenye print sasa, ina preview hapo. Ukishaingia kwenye print kama kawaida, sasa unachokifanya, angalia hapa printer zako ambazo zimesaviwa kwenye kompyuta yako hapa kwamba printer ipi print. Sasa hapo inategemea na zile connection ambazo umezifanya na printer ambayo mnaitumia. Sasa cha kufanya manake hapa usiselect printer ambayo ipo pale. Angalia ile neno lililoandikwa hapa ndio uliselect. Ukiselectia hii hapa automatic document inajisave as a PDF. Kwa haita printiwa. Imeandikwa hapa Microsoft print to PDF. It means ukibonyeza hapa kuna printer zipo hapa nyingi. Sasa hapa ndo kwenye hii orodha hii kuna muda kwa utaikuta aina ya printer ambao mnaitumia hapo shuleni. Kwa ukiselect hiyo printer ukabonyeza hapa print, inachomoka kule karatasi as a hard copy. Kwa hapo unachokifanya, tafuta hii option imeandikwa Microsoft print to PDF. Hii hapa. Iselect hiyo. Kwa kama hii haipo, automatic utaweza. Haitakubali. Kwa then ukisha select hapa, inategemea kuona page zipo ngapi, ila kama ulishavuta ule blue, page zitakuwa tayari zimeshajiset. Kwa hiyo sasa nasitiza hapa kuna baadhi ya office ukiselect hapa hii hutaiona. Kwa kama hutaiona it means ni office haisupport hichi kitu. Ndio maana wanashauri utumie office walau 2016, 2019, 2023. Zipo vizuri, 2021 zipo vizuri. Kwa 2007 kuna mtu unaweza usione, 2010 unaweza usione. Kwa 2016 zipo. Kwa ukisha select hapa, then page zilishajiandika hapa kwamba hapa ni page ya kwanza kwa sababu zipo ni page ya kwanza hadi ya 4. Then ukishamaliza hapo unabonyeza print. Ukishabonyeza print basi itakupa tena hapa kwamba inasaviwa wapi. Kwanza type document unaandikaje? Naweza nikaname hapa tena new matokeo mako. Naweza nikaandika hapa na hapa bado imeiselect iseviwe tena kwenye desktop. Kwa baada hapo nabonyeza hapa save. Nikishabonyeza save basi hii taarifa tayari imeshajisave. Nikitaji tena nyingine kama let's say majina haya majina na yenyewe nikitaka hivyo niliingia hii sheet. Kwa nikitaka hii hapa ni convert as a PDF na yenyewe style ni zile zile. Unaingia ingawa kuna muda kwa utakuta upo kwenye home. Ingia kwenye view then page break. Page break ndio hii mistari nimeambiwa inachora huko blue. Huu blue unamaanisha karatasi ukiprint na kata huko. Kwa ipo kwa style. Sasa kama wewe unaona hii nikisema nivute hapa. Nikisema nivute sasa unaona ilivyo. Nikiacha hivi hivi hata huku chini kutatoka. Sasa kwa nini kutoke na huku chini? Ndio hicho nawasitiza. Huu blue ukiona umeelekea huku, shuka hadi mwishoni. Then huu blue upandishe uishie sehemu ambayo watoto wameishia. Kwa unaupandisha hadi kule juu. Ukishaupandisha sehemu ambayo watoto wameishia, basi ndio itaprint kule kule juu huku itaachana nako. Baada ya hapo ikishaachana nako, utapata zile page tu ambazo zipo active. Kwa utaupandisha utaenda utauachia sehemu husika. Kuna mtu unaweza kukuta huu blue wa huku upo hapa. Unaona? Ukiona blue huko hapa, ujue kabisa itakata maana yake huko hakutaonekana. Kwa unachotakiwa utasogeza kasa hapa kakija haka, unakavuta huko. Ukavuta huko na kutaipo okay. Then huku chini nimevutavuta maana kama sasa nikiacha hapa itaprint hadi page ya 17, page ya 18, page ya 19, 20. Ambazo hizi page ukiangalia hazina taarifa. Sasa kwa nini upoteze karatasi kwa kuprint? That's why lazima uvute hivi. Uvute uishie. Ngoja tuone hapa. Nivute niishie pale then nitumie hizo option. Kati ya hizo option mbili nitumie option moja wapo pale. Na kuna muda nikivuta hapa inachelewa. Let's say nionyeshe hata impact moja. Let's say nimeishia hapa, baada hapo nabonyeza file, naweza nikatumia ile ya mwanzo ya export PDF. Kwa ikija hapa inaisave kwa jina lingine, naweza usajili majina. Then na publish. Kwa nikipublish sasa utaona hii hapo utakuta na page zile ambazo hazina kitu zitakuwa zime display. Nikija kwa huku nikiview usajili majina hii hapa. Ngoja uone hapo. Kwa tukiona page ya kwanza hiyo hapo. Hiyo page ya pili inaonekana.
Ukiendelea page ya 3 na ya 4, unaona huko sasa sikuvuta, that's why kunaonekana. Kwa hiyo unaweza kuangalia mwenyewe namna gani ya kufanya. Karibu sana, asante. Kwa mawasiliano ukihitaji mifumo ya matokeo ipo, unaweza wasiliana kwa simu ile ile namba 0753538043. Unapatikana WhatsApp masaa 24. Kwa unaweza tuma message yote utanipata. Mifumo ya matokeo inayotuma message ipo. Karibu sana na asante sana.